Huyu alikuwa rais wa Jamhuri ya Guinea ya Ikweta, yani Guinea Ikweta, nchi iliyobarikiwa utajiri wa mafuta na gesi, ikalani wa viongozi. Ni nchi ndogo kuliko jiji la Dodoma na inapatikana huko Afrika Magharibi. Tangu uhuru mpaka sasa nchi imekuwa mali ya familia moja. Alianza Francisco Macias Nguema, mjomba wa rais wa sasa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, na sasa anaandaliwa Teodoro Nguema Obiang Mangi, mtoto wa rais wa sasa na makamu wa rais. Rais wa kwanza aliua nchi, wa pili akajenga nchi, na watatu wanakula nchi. Macias Nguema alikuwa rais wa kwanza tangu nchi hiyo ipate uhuru kutoka Uhispania mwaka 1968. Kazi kubwa aliyoifanya katika utawala wake ni kuvuta bangi na kuvuruga nchi. Unajua bangi na tabia moja. Ukiwa mshenzi ukaivuta na kuwa mshenzi zaidi. Na ukiwa mkarimu ukaivuta na kuwa mkarimu kupitiliza, mpaka unaweza kumuuza mkeo. Nguema alivuta akawa mshenzi. Akafanya ushenzi, nchi kasimama. Vijana, tusivute bangi. Macias Nguema alianza bangi utotoni. Akiwa na umri wa miaka 9, alishuhudia baba yake akipigwa mpaka kufa na wakoloni. Halafu wiki moja baadaye mama yake akajiua kwa uchungu. Nguema na ndugu zake 10 wakabaki yatima na kuanza kuhaso. Katika kutafuta haueni ya maisha, Nguema alifanya mitihani ya kujiunga na utumishi wa umma mara 3, lakini akadunda. Akajaribu siasa ikatiki. Akawa meya, mbunge, waziri na baadaye rais wa nchi. Akawatawala kwa mijeledi wale waliomshinda kwenye mitihani. Zamani ukiwa kichwa ulikwenda kusomea udaktari, sheria na uhasibu, na vilaza waliingia kwenye siasa kuwatawala vichwa. Siku hizi wameshtuka na wao. Vichwa navyo vinaingia kwenye siasa. Siku hizi kukuta profesa kidanganya jukwani ni jambo la kawaida. Njaa haina jasiri. Katika utawala wake Nguema aliwachukia sana wasomi. Alipiga marufuku shule za private. Akapiga marufuku matumizi ya neno msomi, na kila aliyevaa miwani aliuawa. Mpaka mwisho wa utawala wake wasomi wote waliisha, ama kwa kifo ama kwa kutoroka nchi. Ndio maana katika utawala wake hakuweza kujua kama alikalia utajiri wa mafuta. Wamekuja kugundua wenzake na sasa wanakula bata. Yeye aliishi maisha kichawi tu. Tena muda mwingi akiwa kijiji alikozaliwa akila msuba. Huko alikwenda na pesa zote za nchi zikiwa kwenye mabegi wasijua kaziiba. Alilala nazo. Jamaa alikuwa primitive kweli. Halafu akiwa huko bushi umeme ulikatwa na watu kubaki gizani mpaka aliporudi mjini. Alitangaza hadharani kwamba yeye ni mchawi na kufanya watu wamuogope balaa. Kuogopa uchawi Afrika ni kitu cha kawaida sana. Hata matajiri tunawaogopa eti ni wachawi, lakini maskini ni wapenzi wa Mungu. Unajua ujinga hauui, lakini unatesa sana. Nguema ndivyo alivyotesa watu wake kwa ujinga. Hata siku amepinduliwa na kuhukumiwa kuuawa kwa risasi, wanajeshi waliogopa kumshuti asije kuwaroga. Ikabidi kukodi firing squads kutoka Morocco. Jamaa alikuwa anaogopeka balaa sana, ilikuwa noma. Wakati baba yake mzazi alikufa akitetea watu, Nguema alikufa akitesa watu. Ni siku baba yake alipomfesi mkoloni na kumwambia waongezee watu wake ujira. Akaambulia kukamatwa na kupigwa hadi kufa mbele ya mke na watoto wake. Unyama ulioje. Nguema naye alitenda kama mkoloni. Ni baada ya kuiua kamati yote ya kikosi cha ulinzi wa nchi ilipojaribu kumuomba japo atoe pesa kidogo kutoka kwenye magunia yake au alipe wafanyakazi waliokuwa hawajalipwa kwa muda mrefu. Mwaka 1971, Nguema alijipa madaraka ya bunge na mahakama. Akatunga sheria, akakamata, akahukumu na kuadhibu. Akatangaza kumtishia rais na serikali yake ni kifo. Kumdharau rais na kabineti yake ni jela miaka 30. Unaambiwa aliua karibu nusu wananchi wake wote. Alichoma boti zote zilizotumika kusafirisha watu ili wasimkimbie. Akapiga marufuku uvuvi wa samaki ili wavuvi wasijetorosha watu. Alisema yeye ana uwezo kuua mtu yeyote na asiulizwe. Aliweza kuua familia nzima au kijiji kizima. Nchi kanyamaza kimya. Kazi ya kutesa na kuua alipewa mtoto wa dada yake, ambaye ndio rais wa sasa, Bwana Teodoro Obiang. Nchi ikaitwa Dashu of Africa. Dashu ilikuwa concentration camp ya Nazi enzi za Hitler. Nguema alisema yeye ndio Mungu na mchawi wa wachawi. Hakuna Mungu zaidi ya Nguema. Ikawa kauli mbiu ya nchi, kama ilivyo hapa kazi tuko hapa Tanzania. Akapiga marufuku vitu vyote vya kizungu, kuanzia majina, mavazi mpaka madawa. Akaanza yeye kwa kubadilisha jina lake na kujita Mashi, Nguema, Biogo, Negi, Ndoge, na kuwataka wananchi wote kufanya hivyo mara moja. Nchi karudi kwenye primitive kweli, yani kule kwenye matumizi ya mitishamba na kujisaidia vichakani.
Kosa lake kubwa alilolifanya ni kumua kaka wa Teodoro Obiang, kaka wa rais wa sasa, bwana ye. Na yeye alikuwa kwenye kila kikosi cha ulinzi kilichoomba mishahara kikamalizwa. Teodoro Obiang akaona hii ishakuwa balaa sasa. Nikizubaa itakula kwangu. Dawa ni kumpindua tu mjomba. Akaorganize mapinduzi tarehe 3 Agosti mwaka 1979, akampindua mjomba wake na kumpa hukumu ya kifo. Watu waliitwa kushuhudia mtesi wao anavokula shaba hadharani. Alifia kule Black Beach Prison ambako Nguema alitumia kutesa watu, palijulikana kama Jehanamu. Historia Nguema ikafika mwisho. Teodoro Obiang akashika nchi na kuwaomba wananchi waanze upya, wasahau yaliyopita kwa sababu hata yeye alikuwa muuaji. Mwaka 1982 nchi karudi kwenye utawala wa kiraia. Akatengeneza katiba nzuri. Obiang akachaguliwa kwa kipindi cha miaka 7. Mwaka 1989 akachaguliwa tena. Mwaka 1992 aliruhusu vyama vingi, lakini ameendelea kushinda chaguzi zote mpaka leo kwa kishindo, huku akilalamikiwa kuwa binya upinzani kwa kuiba kura. Kuna uchaguzi mmoja aliwahi kupata 103%. Unajua wizao ni akili sana. Wakati akiendelea kujenga nchi, mwaka 1993 wakagundua mafuta. Familia ya rais ikatajirika sana. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Obiang ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 600 na kufanya kuwa rais tajiri kuliko marais wote duniani. Watoto wake wakapata elimu nzuri huko nje, wakaishi vizuri sana, huku wananchi wakiendelea kutembelea kucha. Teodoro Obiang akabadilika bwana. Akawa shetani msalabani. Julai mwaka 2003 redio ya taifa ikatangaza kwamba Obiang ni mungu wa nchi, mwenye mamlaka juu ya watu na vitu vyote vilivyomo, anayewasiliana wakati wote na Mwenyezi Mungu, na anayeweza kuua mtu yeyote bila kuwajibishwa na bila kwenda motoni. Yale yale ya mjomba wake. Unajua ukishazoea kula nyama za watu, uweze kuacha kwa sababu jasiri haachi asili. Mwaka 2003 aliwaambia wananchi ameamua kukaa na pesa zote za nchi ili watumishi wa umma wasijiangukia majaribuni, wakaziba na kuishia matatani. Akaweka $0.5 bilioni kwenye akaunti zake 60 ambazo alimiliki yeye na familia yake kwenye benki ya Riggs Bank iliyoko Washington DC. Hizo pesa akifa zitakwenda wapi nadhani? Zitafaidisha tu wazungu. Ndio maana hutosikia wazungu wakizuia viongozi kuficha mapesa kwao. Wana akili sana hawa jamaa, wako very smart. Huwezi amini, pamoja na ushenzi wote anaofanya Teodoro Obiang, Condoleezza Rice alimwambia you are a good friend. Ajabu kweli. Rais Teodoro Obiang sasa ni mzee wa miaka 76. Hana nguvu tena za kuua simba. Anasumbuliwa na yale magonjwa ya uzee, tezi dume na pressure hapa na pale. Basi bwana, amemwandaa mwanae kipenzi Teodoro Nguema Obiang Mangi, yule sharobaro, kushika nchi, maana wanaamini nchi ni yao. Huyu makamu wa rais huyu mshabiki mkubwa sana muziki wa kufoka, yani rap na hip hop. Sidhani kama kuna starehe duniani hajawaifanya. Aliwahi kukodi tatushi yaji, boti ya bepari moja huku Mamtoni, kwa euro 400,000 sawa na bilioni 1 za Kitanzania, kwenda kula bata siku ya Christmas na mpenzi wake Eve, mwanamuziki wa rap toka Marekani. Baada ya kumwinda kwa muda mrefu sana kwenye pesa, kila kitu kinakuwa laini kama mkate kwenye chai. Huyo Brazameni amewahi kumiliki magari yote kifahari unayojua wewe hapa duniani. Na hamiliki gari moja na kukaa nalo sana kama watumishi wa umma na private. Yeye ananunua, anatumia, halafu anasahau. Amewahi kumiliki Ferrari, Bentley, Rolls Royce, Lamborghini, Porsche, Maybach na Aston Martin, tena kwa wakati mmoja. Halafu magari yote ni ya kibabe. Sio mwenzangu unanunua Karia tena kwa mkopo, unasumbua mtaa mzima. Eti unatupiga vumbi mtaani. Chefu, kwanza hebu Google uone bei ya hizo ndinga za msela. Ya bei ya chini kabisa hapo ni milioni 400 za Kitanzania. Hayo ni magari tu. Nikikusimulia mengine utaomba kufa. Sasa huyu ni sharobaro, ndo anaandaliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Guinea Ikweta. Ana umri wa miaka 50 sasa. Lakini usharobaro kwanza ndo utadhani ana miaka 18. Hapo ndo ujue umri ni namba, uzee ni hisia. Inatosha. Huyu alikuwa rais wa Jamhuri ya Guinea ya Ikweta, yani Guinea Ikweta, nchi iliyobarikiwa utajiri wa mafuta na gesi, ikalani wa viongozi. Ni nchi ndogo kuliko jiji la Dodoma na inapatikana huko Afrika Magharibi. Tangu uhuru mpaka sasa nchi imekuwa mali ya familia moja. Alianza Francisco Macias Nguema, mjomba wa rais wa sasa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, na sasa anaandaliwa Teodoro Nguema Obiang Mangi.